Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi alhamdulillah wa sallallahu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Karibu tena tukiwa katika masomo ya historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa kitabu kidogo sana kinachoitwa Khulasatu Nuril Yaqin, kwa na maana ufupilizo wa mwangaza wa uhakika, kiwa ni ufupilizo wa kitabu kikubwa kinachoitwa Nurul Yaqin, ambacho maana yake ni mwangaza wa hakika. Tupo katika somo la kwanza. Kama ilivyoada, tutasoma kwa ufupi, then tutaingia katika maelezo, tukiangalia ushahidi pande mbalimbali na kutaka tuwatosheleze watu kimaelezo mpaka waridhike. Twende. Ad-daurul awwal, mzunguko wa kwanza. Min hayati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika maisha ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ashushe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na ashushe amani. Sayyiduna Muhammad, bwana wetu Muhammad, huwa rasulullahi ila nasi kafa, yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Wa akhirul anbiya, na ni mwisho wa manabii. Wa imamur rusul, na kiongozi wa mijumbe. Jaa bidini lislami, amekuja pamoja na dini yenye kunasibikiana na Uislamu. Alladhi, ambayo la yakbalu Allahu yawm alqiyama, Mungu hatukubali siku ya kiyama au siku ya kisimamo, dinan ghaira, dini isiyokuwa hiyo, yani isiyokuwa Uislamu. Wa huwa, na huyo Muhammadi, min nasli sadati Quraish, anatokana na kizazi cha mabwana wa Quraish, ashrafi kabila, tukufu zaidi ya makabila, au kabila tukufu zaidi. Fi Makkah al-Mukarrama, katika mji wa Makka wenye kutukuzwa. Wa tasilu nasabu, na inaungana nasabu yake bi Ismail ibn Ibrahim, na Ismail mtoto wa Ibrahim alayhim assalam, amani iwe juu yao. Tuingie katika uchambuzi. Ad-daur, ukisema ad-daur kwa maana ya mzunguko. Dara ya duru, amezunguka, anazunguka. Daur, mzunguko. Al-awwal kwa maana ya kwanza. Kwa hivyo na kama arkanul islam, arkanul islami khamsa. Al-awwal shahadatu, ya kwanza ni kushuhudia. Min hayati rasulillahi, rasuli kwa maana ya mjumbe. Min hayati, katika maisha rasulillahi, ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Ukisema mjumbe, maana yake ni yule aliyebeba ujumbe ambao kwa huyu Muhammadi ndiyo hii Qur'ani, ndiyo ujumbe alionao. Sallallahu, salla ikiwa maana ashushe rehma, ikiwa ni jumla tuduaia. Kufika katika nahwu utajua, ikiwa imetumika fi'l madhi lakini kusudiwa maombi. Salam bado pia ni jumla duaia, kwa maana na ashushe amani. Sayyiduna Muhammad, bwana wetu Muhammad. Kusema Muhammad ikiwa katika uzani wa mufaal, kwa maana ya mwenye kusifiwa sana. Muhammad mufaal, imekuja tofauti kwa watu wa historia. Wengine wakasema alimpa jina ni Amina, ambaye ni mama yake. Wasamihi dha wadatihi Muhammada, Jibril alimwambia Amina, mwite utakapomzaa. Wasamihi dha wadatihi, na utakapomzaa huyo mwite Muhammada, Muhammad. Ria nyingine ikasema kwamba babu yake Abdul Muttalib ndio aliyempa hilo jina, akasema samaituka Muhammadan litakuna mahmudan, mimi nimekuita jina Muhammad ili upate kuwa ni mwenye kushukuriwa na mwenye kusifiwa. Kiwa katika uzani uliozidia mwenye kusifiwa sana, ndio alhamdulillah, hamdun hamida yahmadu mahmud Muhammad. Huwa rasulullah ila nasi kafa, yeye Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Kiwa Muhammad yeye ametumwa kwa watu wote, lakini
Mitume mingine ilikuwa ikitumwa kwa watu maalum. Hata kimwangalia Musa alayhi salam akitumwa kwa Wanaisraeli mpaka akavuka nao bahari akafanya hivi na vile. Hata Isa, hata wengine wengi. Hata ukisoma katika Biblia Yesu anasema sikutuma isipokuwa kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Hata ukisoma katika Qur'ani anasema inni rasulullahi ilaikum ya bani Israil, inni rasulullahi ilaikum, ewe bana enyi wana wa Israeli, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu, akiwa anaambia wana Israeli. Na miongoni mwa grace, neema kubwa sana alizopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwa ametumwa kwa watu wote. Hata Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika katika Masjidi al-Aqsa, kila nabii alipewa chance ya kuweza kuelezea neema alizopewa na Mungu, lakini ilipofika zamu ya Muhammad alielezea kidogo tu, mpaka Ibrahim akamtuliza, Muhammad inatosha, usiendelee. Nafikiri alisema nini Muhammad? Akasema kwamba wakana nabiyun yubathu ila qaumihi khasatan wa bu'ithu ila nasi amma. Mitume yote ilikuwa ikipelekwa kwa watu wake maalum, lakini mimi nimeletwa kwa watu wote. Tukiangalia aya anasema ma arsalnaka illa rahmatan linnas wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wewe Muhammad, sisi hatukupeleka isipokuwa uwe rehema, huruma kwa viumbe vyote. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira, katika aya nyingine. Kwa hiyo huyo ndio Muhammad. Wa akhirul anbiya, na ni mwisho wa manabii. Kila nabii sio mtume, lakini kila mtume ni nabii. Na huyu Muhammad amekuwa ni mtume wa mwisho. Ushahidi wake katika Qur'an unasema wama Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Huyu Muhammad sio baba mmoja yoyote katika hiyo mijana dume yenu, walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, lakini ni mjumbe wa Allah wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa manabii. Kwa baada yake hakuna nabii mwingine yoyote atakayekuja. Wa imamu rusul, na kiongozi wa mitume. Jaa bidini al-islami, amekuja pamoja na dini ya Uislamu. Kwa ina maana kwamba sio Uislamu ni mpya, lakini ulipita muda mrefu sana pasi na kuletwa utume na huu ujumbe kwa nasab ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hata ukisoma wataslu nasabuhu bi Ismail ibn Ibrahim, kwamba ukiangalia mpaka mbali huko kabisa ndio unamkuta mtume mwingine amekuja katika upande wa nasab ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inaonekana kama vile kiwe ni kitu kigeni, na ndio maana moja ya maandiko ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zake tukufu, anasema bada al-islamu ghariba wa sa'udu ghariba fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza ukiwa ni mgeni kabisa, ni kitu cha ajabu, na utakuja kuwa utarudi kwa ni mgeni. Basi kufaulu, furaha iliyoje, mafanikio ni kwa wale wageni. Alladhi, ambayo la yakbalullahu, Mungu hatokubali, yaumal qiyama, siku ya kisimamo, yani siku ya kiyama, dinan ghaira, dini isiyokuwa huo Uislamu. Hii ni aya kabisa hii. Mungu anasema wama yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Atakayetafuta dini nyingine sio kwa Uislamu, basi haitokubaliwa kwake, naye katika hiyo siku ya mwisho atakuwa ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Na hii imeitwa siku ya kiyama kwa sababu ya kisimamo kirefu sana ambacho kitafanyika katika hiyo siku, mpaka anasema kwamba mtu atazama katika jasho lake mwenyewe, na watu watakuwa tofauti tofauti katika adhabu na raha. Wengine watakuwa katika kivuli cha ashi ya Mwenyezi Mungu kutokana na madhambi ama thawabu za mtu husika. Wa huwa min nasli sadati Quraish, Muhammad anatokana na kizazi cha mabwana wa Quraish, ashrafi kabila, kabila tukufu zaidi. Na kabila hii ni nadra sana kukuta makabila yametajwa katika Qur'ani. Hili limetajwa lilafi Quraish, limetajwa katika Qur'ani, katika sura hiyo inayoanza hivyo. Ashrafi kabila tukufu zaidi, fi Makkah al-Mukarrama, katika mji wa Makkah wenye kutukuzwa, wenye kuheshimiwa. Huyu mji umetajwa katika Qur'ani. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas
lalladhi bibakkata mubarakan, kitumika jina Bakka kwa na maana ya Makka, Bakka kwa na maana ya Maka. Mukarrama kwa maana yenye kutukuzwa sana. Wala kad karramna bani adam, tumemtukuza mwanadamu. Mukarrama. Watasilu nasabu, inaungana nasabu ya mtume Ismaila ibn Ibrahim, na Ismail mtoto wa Ibrahim alayhi assalam, amani iwe juu yao. Ukiwa mtu mbali sana utakuja kuona katika vitabu vingine vinasema adnanu bila raibi na dhawil ulumi nasabia, nasabu ya mtume kwa na historia wale wajuzi sana wa hizi nasabu wakikomea katika utafiti wao kwa Adnan, lakini hapa kueleza hayo, wengine wakasema hivi, wengine wakasema vile. Ala almuhimu qaulu rajih ndio hiyo, lakini hapo waliokutanisha mpaka kwa Adam mwenyewe alayhi salam. Kiingia katika Siyaru Alami Nubala utaona hilo ndio somo. Ufupilizo wake anasema khulasa, kwa maana fupilizo. Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad, rasulullah ila nasi ajmain, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Jaa bidini islamia, amekuja pamoja na dini ya Uislamu. Wa huwa arabi, ni Mwarabu. Quraishi, Mquraishi. Adnani, Muadnani, yani anasibikiana na huyo mzee Adnan. Adnan ni jina la mtu. Hapa kama tulivyosema, wanahistoria wamekomea kwake katika kaulu rajih. Hapa ndio tafika mwisho. Wala unaqada billahi tawfiq, Allahu alam bisawab. Ukiwa na swali uliza, ukiwa na jambo lolote ukiwa na ushauri weka hapo namna ya kuboresha kipindi hiki. Wala unaqada billahi tawfiq, Allahu alam bisawab.